Now to some sad news where two people have died after Cyclone Ialy wreaked havoc in Kilifi County and other coastal counties. In two separate incidents, strong winds tore off the roof of an ECD classroom, killing a four-year-old child, and a go-down wall collapsed, killing one person. Now, according to Kilifi County Governor Gideon Mungaro and the County Police Commander Fatuma Hadi, strong winds blew off the go-down wall of Salima Gases Limited, where gas cylinders were stored. Two employees were injured by falling stones. Another incident reported at Gogoraruhe village destroyed the roof of an ECD classroom and injured five learners. The children were rushed to Mariakani Sub-County Hospital for treatment, where the four-year-old girl succumbed to her injuries while undergoing treatment. Kuanzia kesho shule zote za ECD, kila mtandao mtakaweza kutumia zifungwe mpaka wiki ijayo, kwa sababu na watoto wasiruhusiwe kukaa karibu na mashule. Sasa hii tayari ripoti tuko nayo ni hao watoto wa Mariakani, Huduma Center Kilifi, nusu ya parking yao imeenda, magari yameharibika kwa wingi, stima imeanguka ya electricity huko Mchunge mkitembea, Takaungu imefungika sasa hii, miti imeangushwa na upepo. Pokea mwana pre-primary Magarini imetolewa ambieni watoto wote msiruhusu watoto wenu kukaa karibu na nyumba za mabati, kwa sababu mabati yatoa. Na wale watu wa baharini, watu wa department, mtangazie watu wote leo pia hakuna kwenda baharini mpaka next week. Wale wavuvi kama wanataka chakula, watafute chakula mwape.